Enyewe mnapiga nduru kama watu wenye wamenyimwa paper bags. Kumenyesha leo, si ndio? See your hairs, ladies. Mpaka ukikaa karibu na msichana kuanze kunyesha. Saa hiyo ndio unasikianga maajabu ya ulimwengu. Dem ni msupu mzuri kanakaa sororokia kutoka juu mpaka chini, alafu kunaanza kunyesha, anaanza kunuka stove. Nashinda, kumbe mvua na wivi imemaliza 4 months. Is equals to a stove. Na saa hii angalia mwenye nywele yake imeshikana shikana. Mwangalie msichana kama imeshikana shikana, amenyeshe nusa, usikie kama ni stove ni miezi ngapi. Nao ndio unaonanga tao. To secretary, tume tuck in. Hapa ni flat na hapendi waguze tumbo. Juu kuna kikitu kigumu wako corset. Kwa nini secretary wengi wanakuanga na soprano? Hi mambo. Welcome, dosia yuko. Jioni akitoa corset na atoa heels. Guy, leo job ilikuwa roma. So those secretaries are here. Naonanga tukienda staff parties. December ndio inakaribia. Companies will be doing staff parties. Zinakuanga hivi mingi. Tunaziendanga. Na wakutanga hapo wakidance na mdosi. Kuna mwingine. Alikuja secretary. Wanajifanyanga kudance sana. Nitafutie ngoma tupo. Kame kuja. Sindi ule mdosi. Oh my God, that's my favorite. So mdosi yako hapo. Uni CEO. Kadem kana muona kako gai. Ndio ule CEO kana kuja na high heels. Na ni kau moja. Na hizo high heels amenunua wapi? Motindwa. Kengine kalikuja kakakuja mdosi ya kwa pako. Secretary. Secretary. Kamekuja kakamgeukia. Sa ile kalifanya hivi. Sikiatu ni ya motindwa na inanga haka kachini. So ni mshale. Alidunga kiatu ya mdosi hapa juu. Alafu anaendelea. Mdosi amedungiliwa hapo na high heel chini yako. Kanasema guy imembaba. Ladies and gentlemen, give it up for team free wifi. Nasikia mlipi wifi huko ni sare. Hiyo ndio inaitwa first world. Bibi sisi bado tuko third. Twaja. Twaja. You have to watch the full episode. Bonyeza hapa. Keep enjoying the episodes. Thank you so much for support. We don't take it for granted.